kumshukuru Mwenyezi Mungu kufika salamu salamini hapa. Na mimi naitwa Razak Siwa, coach wa Yanga. So tumefika salama hapa jana jioni. Nafikiri leo jioni nitakuja kujiandaa hapa kwa uwanja wa Dodoma. So tumejiandaa vizuri kwa mechi ya kesho. Tuko vizuri, tuko psyching vizuri, wachezaji wote wamefika. So na kwenye hii ligi hakuna kitu kizuri kama kwanza kushinda na kumaliza kushinda. So tumejitayarisha vizuri sana kwa kesho ili kupata matokeo mazuri. Lakini sisi bado tuna dhamiri na tuna nguvu na uwezo kutoka kwa Mwenyezi Mungu ili tucheze vizuri kesho na tuweze kushinda. Despite tuko na final mbele, nafikiri hii ni kati ya parts ya maandalizi ya final hiyo. So nafikiri hatuwezi underrate kitu chochote kwa sababu Dodoma Jiji ni timu nzuri, imejiandaa vizuri. So sisi tuko psyche kwa mechi zote ambazo zimebakia. Kama unasema umeona mechi yetu na AF haikuwa na kiwango kizuri. Despite haikuwa na kiwango kizuri, lakini the very important thing ni kushinda. So kila game ina approach yake. Hii game pia tumeapproach kivengine. Kwa hiyo umeona, kama umeona mechi zetu zote ambazo tumecheza, tunacheza tofauti kulingana na timu vile ilivyo. So ni kwamba mapungufu uliyoyaona ama kitu ambacho ulichokiona utaona different, kwa sababu sisi tunaapproach kila mechi vile ambavyo inatakikana. Kwa asilimia kubwa tunawashukuru sana mashabiki. Wametupa support kubwa sana mpaka kufikia hapa. So mimi kitu ambacho tunawaambia tu mashabiki waje kwa wingi. Sisi tumejiandaa vizuri na tuna imani kubwa kushinda mechi ya kesho. Tulianza mechi vizuri na nataka tumalize pia vizuri. So tuna imani kubwa sana kupata pointi tatu mechi ya kesho. Asante. Mimi naitwa Renato Mayunga Shija, ni kocha msaidizi wa timu ya Dodoma Jiji. Kwa ujumla tumejipanga kwa ajili ya kupambana na Young Africans hapo kesho. Timu yetu iko vizuri, tuna majeruhi wachezaji wawili, the rest of the player wako vizuri. Na hapa tuko uwanjani, tunaendelea na training za kujiandaa na mchezo wa kesho. Tunaheshimu Yanga sababu ni timu kubwa kwenye ligi ya Tanzania, lakini tuna kitu special cha kuwapa kesho hapa, na wajiandae kwa hilo. Tunataka kuwafurahisha wapenzi wetu na tunataka tumalize ligi vizuri. Tunajua saizi ubora wao uko wapi, tunajaribu kucheza na weakness za kwao. Naamini kesho kwa program ambayo tumeipanga na plan ya game, we will win the game tomorrow. Thank you. Ningependa kuwakaribisha Young Africa kwa karibu Dodoma. Kwamba tayari Dodoma ni mji ambao tayari wa wastaarabu uliotulia. Alikadhalika pia vile vile ningependa kujua hali za timu zetu zote mbili. Nadhani zitakuwa zimeamka salama. Lakini kubwa zaidi swala zima la mchezo kwa kesho uko vizuri, maandalizi yote yako safi. Na kubwa zaidi ni kuomba tu washabiki na wadau waje kiwanjani kesho kwa ajili ya kuangalia burudani. Kila kitu kiko tayari, kiko vizuri. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, yamebakia masaa machache kuelekea kwenye mchezo. Anachoweza kuahidi mashabiki wa Dodoma Jiji kwamba tumejiandaa vizuri na tumejipanga kwa ajili ya kushinda mchezo ili tuweze kusogea katika nafasi nzuri zaidi. Malengo yetu ni kumaliza katika nafasi za juu, kwa tutafanya kila liwezekanalo tukimtanguliza Mungu ili tuweze kushinda mchezo kesho.